بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد كتika mambo ambayo kwamba yasaidia kupata khushu'i ndani ya swala tadabbur al-ayat al-maqru'a ni kuzingatia na kutaka kufahamu na kutaka kuelewa zile aya ambazo kwamba wewe wazisoma ndani ya Qur'ani. Na hii ni kawaida, mwenye akili ikiwa kuna mithali yasema yusanu kalamul mukallafi anil ilgha, mtu akisema neno lolote tujaribuni kulitumia lile neno, tusilitupe tukasema achana nalo, nawe tujaribu kulifikiria lina makusudiwa gani na malengo gani, madamu alolizungumza ana akili yake. Ikiwa Waarabu waliwahi kusema khudhil hikmata walau min afwahil majanin, hata asokuwa na akili akikwambia neno zingine lizingatie, yaweza kukwambia neno likakufaa maishani mwako, na pengine yeye hana akili, lakini yawezekana asokuwa na akili akazungumza lenye akili. Kwani ni mara ngapi wenye akili uzungumza maneno yasokuwa na akili? Uzungumzaji zingine yaweza kuwa likatoka neno ambalo kwa mtu ambaye kwamba wewe muhisabu hana akili, lakini akalizungumza neno, wenye akili hawawezi kulizungumza neno kama lile, na wenye akili waweza wakazungumza maneno, wasokuwa na akili hawayawezi kuyazungumza maneno kama hayo. Ukashangaa huyu ana akili kweli mpaka akasema maneno haya? Sasa ikiwa aloyazungumza mazungumzo kama hayo ni muumba wa viumbe wote, kweli maneno yake yatakiwa tu yasomwe hivi hivi juu juu tu? Wakati walillahi almathalul a'la, watu wenda kusikiliza speech ya kiongozi wale wanaomuona ni kiongozi kwa wao, hubidi hukwambia tunataka tuichambue hotuba ya kiongozi neno kwa neno. Kwa nini sisi Waislamu tusitake kuchambua maneno tuloletewa sisi, tulokusudiwa sisi, neno kwa neno? Haya ndiyo matatizo, katika baadhi ya matatizo ambayo kwamba tunayo sisi Waislamu ni kuwa Qur'ani tuisoma ni culture. Ni kweli kwamba Qur'ani anaisoma yuwapata thawabu, sawa awe atafahamu yale ayasomayo, sawa awe hato yafahamu, thawabu atapata. Lakini huwezi kupata ladha ya Qur'ani kama wewe huelewi yale yaelezwao ndani yana nini. Siku zote mtu hutaladha kwa kile anachokifahamu. Ni nadira ukamwona mtu asikia ladha kwa kitu ambacho hakijui. Hata sijui, nasikia raha tu, sijui ni raha gani. Tutakwambia wewe unawazimu Lazima kuna kitu ambacho kwamba kimekufanya wewe usikie raha na usikie ladha. Na kubwa zaidi ni kwamba sisi tumetakiwa tuzingatie hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoielezea asema anzalnahu ilayka mubarakun, Qur'an anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kwamba hii Qur'ani tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mubarakun. Qur'ani ni maelezo ambayo kwamba yana baraka. Qur'ani ni baraka. Qur'ani ni pozo. Qur'ani ni dawa. Qur'ani ni faraja. Ukisikia dhiki wewe fungua mswahafu usome. Kiwa hujui kusoma mswahafu, soma zile uzijuao, dhiki itakuondokea. Haswa
imejaribiwa kama sura alam nashrah. Wakati unapopata stress ukaikariri sura kama hini, na kila baada ya kusoma ukawa utamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi mara nyingi ukimaliza mara kumi huwa na ile dhiki imekuondokea, ile stress imekuondokea. Ukifikisha 100 ni bora na ni yakini. Ukisoma alam nashrah mara 100 kikao kimoja, kama una dhiki yoyote ya moyo itakuondoshea, na ibilisi hatokuata, atakupa usingizi, hataki uendelee upate thawabu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hii ni Qur'ani ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mubarak, lakini malengo na madhumuni liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia hizi aya ziliomo ndani ya Qur'ani, haya maelezo yaliomo ndani ya Qur'ani. Waliyatadhakara ulul albab, na wawezeke wenye lub. Lubi sisi huita kidima. Kuna akili, kuna na lubi l'akli, krimu ya akili. Kuna watu wao wanao akili ya kuweza kujua hichi kadhaa, ukimweleza ataelewa, lakini hana ile lub, ile krimu ya akili. Krimu ya akili ni nini? Ni kuwa wewe wajua kwamba hili halitokuwa ni manufaa kwangu mimi siku ya kiyama, ni manufaa ya duniani tu, ukashikamana nalo. Tutakwambia huna lub, ile akili huna ile akili ya kuweza kutongoa mambo kisawa sawa. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu waja wake wale ambao kwamba wao ni ulul albab, akatuambiaje katika Qur'ani, ni alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman. Alipambia inna fi khalqi samawati wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Hakusema tu wenye akili tu, albab ni zaidi ya akili. Kisha akawaelezea hao ulil albab, akawaeleza ukitaka kujijua wewe ndiye ulioelezwa, jiangalia katika sifa hizi. Sifa ya kwanza ni alladhina yadhkuruna Allah, wao hupenda kumkumbuka Mwenyezi Mungu, humkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kumtaja wakiwa kwenye hali ya kisimamo, qiyaman wa kuuda. Ukisimama kisimamo chako cha kukumbusha Mwenyezi Mungu, je, hili nilolisimamia Mwenyezi Mungu alifurahia? Hili nilolisimamia Mwenyezi Mungu alipenda? Hili nilolisimamia nitalifurahia mbele ya Mwenyezi Mungu? Ukisimama wewe, dhikrullah maak, wa qu'udan, hichi nilokketia chastahiki, nitakifurahia mbele ya Mwenyezi Mungu? Akipenda Mwenyezi Mungu kikao kama hichi? Kikao chochote ambacho kwamba hakikukumbushi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado wewe huna akili katika kikao kama hicho. Uliza wale wapenda kwenda kukaa maskani, wakalia kwa jambo gani? Je, wewe katika kikao kama hicho tadhkuru rabbak? Kikao chochote ambacho kwamba hakina dhikrullah, kikao kama hicho utakuja juta, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fiha illa kana alayhim tira yawm alqiyama, ay hasra. Hawakukaa watu kikao chochote, ikikawa kikao kile hakuna kutajwa Mungu, hakuna mambo ya kimungu ndani ya kikao kile, ile itakuwa ni tira, hasra, ni majuto siku ya kiyama. Tena riwaya nyingine inatakwambia illa ya takunu alayhim hasratan fil janna, watajuta peponi. Hawa ni baada ya kuingia peponi watakuwa wakijuta, kwa nini tulikaa tusimtaje Mwenyezi Mungu? Kwa nini tulikusanyika tusimtaje Mwenyezi Mungu? Kwa nini tulikutana tusimtaje Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wenye akili ni wale alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, hawatosheki, wa ala junubihim, hata wakiwa wamejinyosha, hata ikiwa wamepumzika, bado wako katika dhikrullah. Kisha wewe ukimwona mtu amefungamana na dhikrullah uwaze kumtaja vibaya,
watu wa dhikrullah ndio watu wenye akili. Alladhina, hakusema wenye kuswali sana, wenye kufunga sana, yadhkuruna Allah. Na huwezi kuwa wewe ni mtu wa dhikri kawa huswali. Haina maana dhikri hiyo bila swala, haina maana dhikri hiyo bila saum, haina maana dhikri hiyo bila kutoa zaka, haina maana dhikri hiyo bila kuthamini hija, haina maana dhikri hiyo bila amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Yani wewe hala takkullaha tudhakkiruka billah, hali yako yote wewe ya kukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona kitu peke yake katika Qur'ani kimekuja kwa kathira, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, kisha nyingine akatwambia fadhkurullaha dhikran kathira. Bal Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam safari moja aliulizwa, akamwambia ya Rasulullah, ayu almujahidina ahabu ila Allah, hawa ndio kwenye jihadi, tunajua pia wako tofauti tofauti, lakini ni mpiganaji upi bora kwa Mwenyezi Mungu? Anasema aktharuhum lillahi dhikra. He, hata kwenye jihadi, hata kwenye jihadi, yule ambaye yuko kwenye jihadi na bado amefungamana na dhikrullah. Akaulizwa ayu swaimina ahabu ila Allah, akasema aktharuhum lillahi dhikra. Akaulizwa ayu almusallina, wenye kuswali, aktharuhum lillahi dhikra. Sasa wewe waswali, baada ya kuswala utaki tena kumtaja Mwenyezi Mungu, unena faidha qudhiyatis salatu fantashiru, toka. He, toka tu. Lakini umeambiwa kisha wadhkurullaha kathira. Sasa wewe huwezi kumtaja Mola wako nyumbani kwake, utamtaja wa? Huna nafasi ya kumtaja kwake, utamtaja kwako? Haula wala hadha madhaka lilakli, huku nkuchezea na akili. Itaka tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe una akili, jitazame katika dhikrullah. Vipi wewe hali yako katika kumtaja Mwenyezi Mungu? Wapenda sana? Ule sahaba nikimalizia alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna sharaia kad kathurat alaina, sharia zimekuwa nyingi, fanya hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili, nyingi. Faamurni bi shay'in atashabathu bihi, niamrishe jambo moja tu mishi kama nenalo basi. Akamwambia wataka moja, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, usiache ulimi wako saa zote maji maji, usikauke. Lakini usikauke kwa nini? Kwa kusaga? La, bidhikrillah, saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu. Na katika hikma kubwa kwamba Mwenyezi Mungu amejalia waweza ukamtaja hata kama umeparalyze. Mtu ameparalyze mdomo hauendi. Allah, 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 haona? Haitaji hata mdomo. Subhanallah, angalia Mungu kwa kuwa yeye ataka wewe usikose kumtaja hata ukaparalyze kila kitu. Labda ulimi, lakini wewe ulimi hauhitaji midomo kumtaja Allah. Eh. Allah, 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 ulimi tu tosha. Ili usikatike wewe na kumtaja yeye. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumtaja yeye kila saa insha Allah Taala, atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.